Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yangu, na habari niliyokuletea ni kwa Freddy Jakadongo ambaye ni mwanamuziki wa nyimbo za Ohangla. Kesho tarehe 8 atakuwa anaachilia albamu yake mpya lenye anwani Love Ema Oyieri. Freddy Jakadongo ni mmoja kati ya wale wasanii mashuhuri wa Ohangla, na anajulikana kupitia nyimbo zake kadhaa zikiwemo Ngono ni Pole, Dutorumo, Timbe Hera pamoja na Dag E Ngima Miyiero. Freddy Jakadongo aliweka wazi kupitia mitandao yake ya kijamii mahali ambapo uzinduzi wa albamu hiyo itafanyika. Uzinduzi rasmi wa albamu hiyo itafanyika hapo kesho Jumamosi pale Shujaa Mall Grounds, ambapo wasanii tofauti tofauti watahudhuria wakiwemo Elito Tom, Musa Jakadala, Odongo Swag, Dola Kabari pamoja na Kofi Makadori. Pia kuna baadhi ya MC watakaohudhuria wakiwemo MC Penguin, Fred Omondi, X Japan pamoja na Simi Kenya. Kwa wale ambao wangependa kuhudhuria hafla hiyo, kiingilio ni shilingi 500 kwa VIP, yani very important person, na shilingi 1000 kwa wale VVIP, yani very very important person. Kwa hivyo tusubiri ni tuone ni yapi ambayo Freddy Jakadongo amekuwa akituandalia jikoni. Asante kwa kutazama video hii, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa habari zaidi.